Sasa katika mlango huu wa fadhila za masahaba wa mtume, hadithi ambayo tutaanza nayo ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na al-Imam al-Bukhari katika kitabu shahadat, babu la yashhadu ala shahadati jawr idha ushhid. Kadhalika al-Imam Muslim katika kitabu fadhail as-sahaba, babu fadhil as-sahaba thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullah: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. لا تفهموا فمبويل عبيدة ولنان عبد الله ولنان ولا يفذي ألفية وتجوه، وليفذي ألفية الإمام العراقي وتجوه mwanzo tu bali watamjua Abdullah huyu ni nani. Ukimtaja niambie kwa nini, nikutaja rahisi utataja Abdullah ni nani. Imsakuna an hukmina ala sanadi أنه أصح مطلقا وقد خاضه قوم فقيل مالك قلت عنه وأحمد الزهري عن السلمان عن الشال ابن سيرين عن سلمان عنه أو الأعمش عن ذشان النخعي عن علقمة عن ابن قيس عن ابن قيس علقمة عن ابن مسعود ولما عمم. ابن مسعود عبد الله سابو سلمان متابع عبيدة بن من عن عبيدة عن عبد الله عبيدة السلماني لأنه كسودي واب عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. sawa kwani Abdullah bin Mas'ud hakutajwa ni nani sababu ajua Abida kutoka Abdullah bin Mas'ud. haya ani nabii sallallahu alaihi wasallam قال kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairun nasi qarni, watu bora zaidi ni wa karne yangu. Pia sasa bora ya watu, lakini sawa sawa watu bora zaidi ni wa karne yangu. Khairun nas, watu bora, watu walio bora kabisa. Na khair ni sigha ya tafdhil, fanya takhfifu tu ikaondoshwa hamza yake ya af'al, ilikuwa asili yake ni akhyarun nasi, watu walio bora zaidi. Karni ni wale walio karne katika karne yangu. Maana ya karne katika maana ambayo ni mustaqir katika hivi sasa, mtu akisema karne anakusudia miaka 100 ya ash-shamsiyya, yani hii miaka ya kuzingatia jua. Lakini hapo zamani ilikuwa ikizingatiwa miaka ya al-hilaliya kwa Uislamu, miaka ya mwezi muandamo, ambayo katika kila mwaka kuna upungufu wa siku kadhaa ukilinganisha mwaka ya mwezi hii miladia na hilaliya. Kuna tofauti ya miaka kadhaa, siku ngapi, kuna siku zinapungua pale. Kwa hiyo karne ina maana ya miaka 100 ya hilaliya. Lakini pia karne kuna wengine wanasema ni miaka 60, wengine wanasema karne ni miaka 40, wengine wanasema karne ni aljail, kizazi tu, ile generation, uzao huu, babu yake baba, babu wa babu, hivyo hivyo kila watu wale, ile ni jail. Kwa hiyo inategemea na wakati. Kuna baadhi ya nyakati karne au jail inarefuka, wakati mwingine inakuwa fupi. Umefahamu? Kwa hiyo babu yake babu yako ni jail, na babu yake baba yako ni jail, ni baba yake baba ni jail, na baba yako wewe ni jail, na wewe ni jaili yako, na mtoto wako ni jaili nyingine, na mjukuu wako ni jaili, kitu hivyo hivyo. Kwa hiyo kila jaili moja ni karne, kizazi hiki kizazi hiki kizazi hiki kizazi hiki, hivyo hivyo mpaka hizi ni qurun. Kwa hiyo kizazi cha masahaba ni karne, sawa. Tabi'in karne, sawa.
atba'u tabi'in ni karne nyingine, ni mmoja imefika miaka 100 au haikufika. Kwa hiyo wale waliomdiriki mtume sallallahu alaihi wasallam wakakutana naye, kwa sababu sahaba ni yule ambaye man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika walau takhallalat ar-riddatu ala al-asah. Sahaba ni yule ambaye amekutana na mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa hali ya kuwa ni mwenye kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika hali hiyo. Sasa wale wote waliokutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, vipofu ambao hawaoni walikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenye kuona na wengine wote, watu wazima na watoto wao, wanawake na wanaume, ambao walikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini na wakafa katika hali hiyo, hao ndio maswahaba. Na wale waliokuja kuwaona wakakutana na wale waliomuona mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawakumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewaona watu ambao wamemuona mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni karne nyingine. Na wale ambao wamewaona waliomuona mtume sallallahu alaihi wasallam, atba'u tabi'ina, pia na hiyo ni karne. Umeelewa? Na hii ndio maana ambayo ina nguvu zaidi na ndio inofanywa kazi katika vitabu vya hadithi na vinginevyo, kwa ni kila jaili ni karne. Kwa hiyo khairun nas, watu walio bora zaidi, karni ni karne yangu mimi. Huyo ni karne mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume sallallahu alaihi wasallam na wale alioishi nao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao, wanawaandamia hao, yani kizazi kilichofuatia hao. Sasa kizazi cha pili hicho, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wamewafuatia wao, kizazi cha pili. Cha tatu, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao. Vizazi vingapi hivyo? Vitatu. Tunasema zile alqurunu athalathatu almufaddala, karne zile tatu zenye kufadhilishwa, zilizobora. Thumma yaji'u aqwamun, kisha watakuja watu baada ya hao. Sasa watakuja watu ambao tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, utautangulia ushahidi wa mmoja wao kiapo chake. Atatoa ushahidi kabla hajatakiwa alete ushahidi. Wa yaminuhu shahadatahu, na kiapo chake ushahidi wake, kwa maana atakuwa ni watu wengi wa kuapa, taapa kila jambo, vingine tena anaapa kwa uongo. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim ibn man an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai an Abidah as-Salmani an Abdullah ibn Mas'ud. Ibrahim akasema wa kanu yadribunana ala ash-shahadati wal ahd, na walikuwa wakitupiga sisi kwa sababu ya ushahidi na ahadi. Mtu anapokuwa anakimbilia kutoa ushahidi hupigwa, au katika swala ahadi mtu akutekeleza alikuwa wakiwachapa. Kwa nini unafanya mne? Kwa sababu ni mambo makubwa. Lakini leo watu wanachukulia kwamba ni mambo madogo ya ushahidi. Mtu anaweza kushuhudia jambo ambalo yeye hana elimu nalo, wama shahidna illa bima alimna wama kunna anil ghaibi hafidhin, wama shahidna illa bima alimna, sisi hatukushuhudia ile lile ambalo tumelijua. Kwa hiyo hutakiwi kutoa ushahidi wa jambo usilolijua. Lakini sasa yamekithiri mambo hayo, na watu kutoa shahada nzuri ndio ni jambo la kawaida. Alhasil ni kwamba hadithi inatuambia kwamba watu bora ni kizazi kile cha mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kizazi kinachofuatia, kisha kizazi kingine kinachofuatia hao. Baada ya hapo sasa watu wote wanalingana katika khairia. Umefahamu? Lakini haina maana ya kwamba mathalan hakuna kitu kingine cha kufahamu, hakuna mtu yoyote katika tabi'ina, yoyote katika tabi'in anaweza kufikia fadhila za sahaba. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba Umar bin Abdul Aziz al-Malik al-Adil bora kabisa, yeye atakumfadhilisha hata juu ya Muawiya bin Abi Sufyan. Si sawa sawa, si sawa sawa. Yule ni sahaba na huyu ni tabi'i. Tumefahamu? Lakini inawezekana kwa watu waliokuja baada ya hao katika atba'u tabi'ina huko
au baada ya watu wa karne ya 4 na ya 5, mmoja katika wao kutokana na khairi ambayo ametanguliza akamzidi mmoja katika afraji katika atba'u tabi'in au katika tabi'in. Inawezekana katika fadhila fulani, katika ilmu, katika jambo fulani mmoja, lakini tunazungumzia mujtamaa sasa kamili, kizazi kamili. Hiki ni bora kuliko hiki na kizazi hiki ni bora kuliko hiki, kama vile inavyosema kwamba wanaume arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Qiwama imewekwa kwa rijal na jinsu rijal afdal min jinsi an-nisa, kwa sababu alaysa dhakaru kal-untha. Qur'ani inatuambia namna hiyo, lakini haina maana ahad katika wanawake, mmoja mmoja katika wanawake basi hawezi kumzidi mmoja mmoja katika wanaume. Ni nani hii leo anaweza kumfikia Aisha radhiallahu ta'ala anha au Fatima au Khadija au nani kwa ilmu na fadhila na kila kitu? Lakini wale ni wanawake. Sikwambii watu wa zama hizo katika masahaba, bali katika zama hizi pia kuna wanawake waliokuwa bora kabisa katika ilmu na maarifa na kila kitu, bali pengine kwa nguvu na akili akamzidi mwanamume. Inawezekana, lakini haionyeshi kwamba sasa ile jinsi hii ni bora kuliko ile au wanalingana sawa. La, tunazungumza jinsu rijal na jinsu nisa. Hivyo basi vizazi hivi kwa ujumla wake ni vizazi vilivyokuwa bora kabisa kuliko wengineo. Nadhani tumeeleweka hapo. Kuna faida gani ya kujua ubora watu hawa? Mambo mawili makubwa, lakini tuyazingatie pamoja na kwamba kuna mengi. Moja katika hilo ni kuwaweka watu katika daraja zao. Watu wao kwenye daraja zao, masahaba wao katika daraja zao, tabi'ina kwenye daraja zao, atba'u tabi'ina kwenye daraja zao, na wewe je kwenye daraja yako? Baba yako mwe kwenye daraja yake, babu kwenye daraja yake. Usitake kujifananisha na watu ambao hujafikia katika daraja zao. Ni dhulm, kuidhulumu nafsi yako. Lakini jambo jingine katika kufahamu afdalia na khairia walikuwa nao watu hawa ni kuiga mwenendo wao. Yale ambayo yaliwafanya wakawa bora, basi na sisi tuyafanye yale yale, tuende mwenendo ule ule, kwa kuwaiga na kuwafuata wale ambao wametangulia. Na hii ni amri imekuja kwenye Qur'ani na Sunna, ni amri katika yale ambayo wamemuafiki na wamekwenda sambamba na mafunzo ya sawa sawa. Ndio maana ijma'i yao, maafikiano yao, yani maafikiano ya haki, wakiafikiana juu ya jambo hili ni halali au jambo hili ni haramu, haiwezekani wewe ukenda kinyume ukaleta tofauti kwamba hili ilikuwa haramu tu katika wakati wao lakini sasa yafaa. La, ijma' yao imeshakuwa ni munaqid, hakuna khilafu itakayokuja baadaye itakayokuwa ni mu'tabar, hakuna. Ile jambo takiwa lifahamu. Haya ni katika mambo mawili makubwa, lakini yako mengi. Hadithi inayofuatia, mlango unaofuatia, babu fadhili Abi Bakr wa Umar wa Uthman radhiyallahu anhum. Huu ni mlango wa fadhila za Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu anhum. Hapa tumetaja wale katika makhalifa al-khulafa ar-rashidun, tumetaja watatu, na hadithi inayofuata itataja ya khalifa mmoja wa 4 peke yake ambaye ni Ali bin Abi Talib. Hapa makhalifa wale watatu. Huu ni mlango wa fadhila za Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu anhum. قال حدثني محمد بن بشار. nani alisema maneno haya? الإمام البخاري رحمه الله تعالى. حديثي يمبكي البخاري كتاب كتاب فضائل الصحابة، باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا. حديثه من حديث نمبر 3675. أنا سمع حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن سعيد عن قتادة. أبو أنس alikuwa ameandika tarajum ya rijal, alifika mpaka kujuza pili, kisha juzu ya kwanza. Angeturahisishia sana mambo haya kwa sababu ya wakati. Anna Anas ibn Malik radhiyallahu anhum hadathahum, kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu anhum amewasimulia wao anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ida Uhuda, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda kwenye jabal Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda jabal Uhud.
mlima uko Madina wa Abu Bakr pamoja na Abu Bakr yani alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr wa Umar wa Uthman na Umar na Uthman radhiyallahu anhum farajafa bihim likawatetemesha ile jabali ule mlima ukatetemeka na wakatetemeshwa na ile jabali farajafa bihim jabali likawatetemesha wao faqal akasema mtume sallallahu alaihi wasallam uthbut uhud kwa nini uhud munada kwa sababu hili mufradul alam uhud ni mufradul alam sio اسم الجبل يكون مفرد العلم اسمنا مفرد العلم يبنى على ما يرفع به لازم افهم ndio maana kaja uthbut uhud kwa sababu ni takdiri yake uthbut ya uhud ya yani da imeondoshwa au adatu ya da imeondoshwa bwana uthbut uhud yani maana yake uthbut ya uhud mfahamu tulia au tulizana thibiti ewe mlima wa Uhud ewe Uhud tulia thibiti ewe Uhud fa inma alayka nabiyyun hakika hapana vingine juu yako yuko nabii mimi ni mtume wa Allah niko hapa juu kwa nini watetemeka wewe watutingisha tulia fa inma alayka nabiyyun hakika hapana vingine juu yako yuko nabii wasiddiqun na yuko siddiq mtume swalla sallam akamtaja kwa neno siddiq yuko siddiqun Abu Bakar uthbut uhud fa inma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa nilikwenda kuonyesha daraja ya watu hawa yani nabii kuna darajatul anbiya darajatus siddiqin darajatus shuhada na darajatus salihin kwa hiyo mtu atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake basi hao yuko pamoja na wale ambao amewaneemesha Allah minan nabiyyin sasa nabii yuko pale siddiq yuko pale ni daraja ya pili baada ya daraja ya utume siddiq na yuko yani mwenye kusadikisha mno mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar radhiyallahu anhu alimsadikisha mtume mahali ambapo watu wote walimkufuru watu wote akamsadikisha tena akamsadikisha kwa zaidi aliporudi kutoka Isra katika Mi'raj watu kutoka mbinguni sasa alipofika pale Makka mtu wa kwanza kukutana naye ni Abu Jahl amekaa mahali mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amerudi usiku wake amepelekwa usiku na amesharudi katika makufari wa kwanza kujitokeza ni Abu Jahl Abu Jahl akamchokoza mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad una jambo jipya akamwambia ndiyo jambo gani akasema inni ursiltu laila mimi nimepelekwa usiku ila ain Abu Jahl yauliza mpaka wapi akamwambia ila Baitul Maqdis mpaka Baitul Maqdis akusema mpaka mbinguni safari iliendelea lakini alifika Baitul Maqdis kwa hiyo akaona ngoja nimtajie mpaka hapa tu akamwambia thumma asbahta baina dhahranaina kisha wewe ukapambaukiwa kati yetu yani umekwenda huko alafu usiku huo jana umekwenda alafu umerudi asubuhi kwa hapa akamwambia naam Abu Jahali akaona nikimpinga hata sema tena akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam je nikukusanyie jamaa zako watu wa Maka alafu uwaambie kama ulivyoniambia maana alijua watu wote watamkadhibisha watu wote hakuna atakayekubali akamwambia naam ndio akapiga ukelele akapiga ukunga kaita enyi watu wa Maka njooni limetokea jambo kubwa watu wakusanyika wakaja walipofika pale Abu Jahl amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad hadith qaumaka bima haddathani hebu waelezee jamaa zako yale ulinielezea
Ndio akawaambia inni ursiltu laila, mimi nimepelekwa jana usiku. Qalu ila ain, wakamuuliza mpaka wapi? Akasema ila Baitul Maqdis. Watu wakaanza kutasema thumma asbahta baina dhahranaina, kisha ukapambaukiwa kati yetu hii asubuhi. Sema naam. Akamwambia Muhammad, bwana siku zote unakuja na mambo madogo madogo, lakini leo hapana. Ikawa kuna wengine wanapiga minja zile na wengine wanapiga makofi, wengine wameka mikono juu ya vichwa vyao. La ilahi Muhammad sasa ametumaliza. Wakambishia pale, yani wakawa kama wanamtahariza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari alikuwepo. Akaambia wewe Abu Bakari, wasemaje aliyozungumza jamaa yako? Maana leo katuletea habari nyingine mpya kabisa. Sisi tunakwenda Baitul Maqdis shahran dhahaban wa shahran iyaban, mwezi mmoja tunakwenda na mwezi wa pili tunarudi, tunatumia miezi miwili kwenda na kurudi. Yeye kaenda usiku huo. Asema Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, mimi namsadikisha kwa habari ya mbali zaidi kuliko hapo. Ana usaddiquhu bi khabari as-sama, mimi namsadikisha kwa habari ya mbinguni. Akiniambia amekwenda mbinguni leo na amerudi, nitamkubalia. Kwa hiyo watu wote, kila mmoja pale, wengine walianza kuzomea, wengine wamefakaza, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Bakar alithubutu katika hilo na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anastahili kuitwa Siddiq. Wajua kuna baadhi ya vitu mtu akivifanya katika wakati fulani, ile tadhhiya anayoifanya wewe hata uje ufanye mara 10 yake, baadaye huwezi kufikia ile, kutokana na wakati na mazingira yalivyo. Kwa hiyo kuna watu walijidhahi katika jambo hilo la dini katika wakati mgumu kabisa, na wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe njoo usadikishe leo, mathalan watokee wa Kristo au Mayahudi wakadhibisha na kusema mimi namsadikisha. Huwezi kuwa kama kile kipindi alichokuwa Mtume swalla sallam, alikuwa wahidan faridan, pweke kabisa, yuko peke yake. Falyuadhdhin almuadhdhin. Naam, bismillah. Uthbut Uhud fa inma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Thibiti ewe Uhud, yani tulia ewe Uhud, hakika hapana vingine, yuko juu yako nabii na siddiq na mashahidi wawili, kama tulivyoona katika daraja hizi, daraja kubwa kabisa. Wama yuti'i Allaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. yoyote atakayemtii Allah tabaraka wa taala na mtume, basi hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, ambao ni mitume na wenye kusadikisha mno na mashahidi na watu wema na uzuri. Wa hasuna ulaika rafiqa, uzuri ule na wawe wazuri kwa hao kuwa ni marafiki wenye kusuhubiana nao ya. Na hizo ni fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo juu ya jabali alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar ni Siddiq, na alikuwepo shahid ambaye ni Umar radhiyallahu taala anhu. Umar aliuawa shahid kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haifai kumuita mwingine yoyote, mtu yoyote kumuita shahid kwa taayini, kwa muonesha kwamba huyu fulani shahidi, haifai ila itakapokuwa kwamba kuna wahi katika hilo. Babu la yuqalu inna fulana shahidun. Imam Bukhari ametaja katika sahihi yake mlango, asema huu ni mlango haisemwi, haifai kusemwa kwamba hakika fulani ni shahidi, kwa sababu kusema shahidi kwa maana huyo ni peponi. Wewe hutakiwi kukata kauli kwamba fulani yeye yuko peponi, ila wale ambao tumetajiwa sisi kwamba wao ni mashahidi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa taayini, kwa kuainisha fulani bin fulani
na fulani bin fulani au hawa watu fulani hawa wamekufa shahidi. Ama nusus zilizokuja kwa ujumla kwamba mamata duna malihi fa huwa shahid, atakayekufa kwa kupigania mali yake ni shahidi, hiyo ni kwa ujumla. Lakini hutafaa kumhusisha fulani huyu, maadamu alikuwa anatetea mali yake basi huyu ni shahidi, la, mpaka upate andiko la kuruhusu kufanya hivyo, na hakuna kwa sasa. Wewe utasema tunatarajia pengine atakuwa amekufa shahidi au huwa shahidi insha Allah, lazima weke taaliki pale. Kwa hiyo ni makosa wanayofanya wanaharakati wa Ikhwanul Muslimin na wengineo, wakamuita ash-shahidu sayyidu qutb, ash-shahidu sayyidu qutb, wakakata kabisa kwamba ni shahidi. Wama adraka, kuna nas ile muingiza katika hilo? Aljawabu la, ni katika akhta zao sababu ya ilmu yao, au jishughulishe na ilmu, na wengi tu ni watu wa harakati tu, huongozwa na awatif, na hao wenye elimu kwa sababu ya hawa za nafsi. Tayib, kwa hiyo Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni shahidi kwa sababu aliuawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alishuhudia hilo kwamba huyu atakufa shahidi. Umar radhiallahu anhu aliuawa mwaka wa 23 Hijiria, kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alifariki mwaka wa 13 Hijiria. Kutoka mwaka ule wa 13 khalifa akawa Umar mpaka mwaka wa 23 kwenda 24 akawa yeye ni khalifa wa Uislamu kwa miaka 10. Aliuawa na nani alimuua Umar radhiallahu ta'ala anhu? Anaitwa Abu Lu'lu' al-Majusi, ndiye alimuua Umar radhiallahu ta'ala anhu, qatalahu Allah. Kisha na Uthman naye vile vile ni ash-shahid. Uthman radhiallahu ta'ala anhu ambaye alitawala kutoka mwaka ule wa 23 mpaka kufikia mwaka wa 35 katika Dhulhijja hivi, aliuawa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Waliomuua ni wale thuwar, watu wanataka kuleta mapinduzi, genge la watu liliongozwa na Myahudi Abdullah ibn Saba, na kundi kubwa la watu walioshiriki katika mauaji haya walitokea sehemu za Misri, walitokea huko Misri, na wengineo katika watu wa miji mingine walishirikiana, wakaja wakamuua Uthman pale Madina faradhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa Uthman vile vile naye akauawa shahidi, ilikuwa ni mwaka wa 35 Hijiria. Ametawala takriban miaka 12. Na katika ajabu ya mambo yalivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki akiwa na miaka 63, Abu Bakar alifariki akiwa na miaka 63, na Umar pia alifariki akiwa na miaka 63, na Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa radhiyallahu an ashabi rasulillah radhiyallahu anhum kadhalika. Ali amefariki akiwa na miaka 63, ameuawa akiwa na miaka 63, ila Uthman alizidi miaka 80 na wengine wote. Haya, babu fadli Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Huu ni mlango wa fadhila za Ali ibn Abi Talib. حدثنا قتيبة ابن سعيد قال حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, la u'tiyanna ar-rayata ghada rajulan, la u'tiyanna ar-rayata, wallahi nitampa bendera kesho, rajulan, mtu ambaye yaftahu Allahu ala yadayhi, atafungua Allah kupitia mikono yake, ataleta nusra Allah ya mikono yake. Nitampa bendera kesho mimi mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataileta nusra kupitia mikono yake, ushindi utapatikana kupitia yeye. Qal, akasema Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, fabata an-nasu yadukuna laylatahum, wakakesha watu
wanazungumza katika usiku wao. Yadukun ay yakhudhuna fi kalam, ikawa watu sasa usiku ule hawalali, wanazungumzia habari ya huyo atakayepewa bendera kesho ni nani. Ayyuhum yu'taha, ni nani katika wao atakayepewa hiyo bendera. Ayyuhum, ni nani katika wao, yu'taha, atakayepewa hiyo bendera. Fabata an-nasu, wakakesha watu, yadukuna lailatahum, wanazungumza katika usiku wao. Ayyuhum yu'taha, ni nani katika wao atakayepewa hiyo bendera. Falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati walipopambaukiwa watu walikwenda mapema kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale waliroka asubuhi, kila mmoja akaenda pale mapema kabisa. Kulluhum yarju an yutaha, kila mmoja katika wao au wote. Kulluhum, lakini tafsiri kila mmoja kwa sawa. Kulluhum, wote, kila mmoja katika wao, yarju an yutaha, anataraji kupewa hiyo bendera. Kila mmoja anaona kwamba nitapewa mimi, natarajia labda ni mimi. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza pale akasema, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqalu yashtaki aynayhi ya Rasulullah, wakasema anashtakia, anauguza macho yake, ewe Mtume wa Allah. Yani anayeshtakia, anaumwa macho. Qala fa arsilu ilayhi, akasema mpelekeni mjumbe kwake. Fatuni bihi, muniletee, aje naye hapa. Fa arsilu ilayhi, pelekeni mjumbe kwake. Fatuni bihi, mniletee huyo Ali. Falamma jaa, wakati alipokuja Ali, basaqa fi aynayhi, akamtemea mate katika macho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate katika macho yake Ali bin Abi Talib. Wadaa lahu, na akamuombea yeye, akamuombea dua nzuri, dua ya khairi. Wadaa lahu, na akamuombea yeye. Fabaraa, akapona. Hatta kaan lam yakun bihi waja'un, mpaka akawa kana kwamba hakuwa na maradhi yoyote. Hatta kaan lam yakun bihi waja'un, mpaka akawa kana kwamba hakuwa na maumivu yoyote au maradhi yoyote, akapona, akawa mzima kabisa pale pale. Fa'atahu ar-raya, akampa ile bendera, shika bendera hii. Faqala Ali, akasema Ali radhiyallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, je, nipigane na wao mpaka wawe mfano wetu, yani wawe kama sisi. Uqatiluhum, nipigane na wao. Adatu istifham mahdhuf, ay hal uqatiluhum, je, nipigane na wao. Hatta yakunu, akusema aqtuluhum, ni waue, la uqatiluhum kwa bidaya musharaka, kwa sababu najua kwamba nawaendea na wao watakuwa wanapigana, hakuna atakayesimama tu niue tu, la. Ndio anasema uqatiluhum, nipigane nao. Hatta yakunu mithlana, mpaka wawe mfano wetu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unfudh ala rislika, nenda juu ya utulivu wako. Ala mahli, unfudh ala rislika, nenda juu ya utulivu wako, yani fanya utaratibu, utulivu, usiwe na papara. Hatta tanzila bisahatihim, mpaka utakaposhukia katika uwanja wao. Hatta tanzila bisahatihim, mpaka utakaposhukia kwenye uwanja wao. Yani sio ukifika tu wavamia, choma moto, piga watu, wakata miti, la. Nenda kwa utaratibu, nenda kwa utuvu, kwa utaratibu, kwa upole, mpaka utakapofika katika mji wao, katika uwanja wao. Umefika katika mji wao, thumma du'uhum ila alislami, kisha walinganie wao, waite wao kwenye Uislamu. Ukifika walinganie kwenye Uislamu, jamani, sisi tumekuja, dini yetu ni hii, yatuamrisha hivi na hivi na hivi na hivi, mtume wetu ametuamrisha haya,
Qur'ani yasema hivi kadha. Wafikishieni Uislamu, walinganie kwenye Uislamu, pamoja na kwamba wao wakiwa na nguvu, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, hawachungi kwa Waislamu udugu wala dhimma. Wao hawaangalii hilo. Wakishapata nguvu tu makafiri, wao wanaweza kuwasaga nyote tu. Lakini nyinyi msiwe kama wao. Nyinyi walinganieni, nendeni kwa upole, waambieni neno la sawa. ud'uhum ila al-islam thumma ud'uhum ila al-islam wa akhbiruhum bima yajibu alayhim, na waelezee, wapeni habari, wape habari wao kwa lile ambalo linapasa juu yao, min haqqi llahi fihi, katika haki za Allah ndani yake, kwamba haki ya Allah ni hii, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, kwamba mumwabudu yeye wala msimshirikishe yeye Allah tabaraka wa taala kitu chochote. Waambie mambo kama haya, yale mambo ya msingi ambayo yanapasa kwao. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, la yahdi Allahu bika rajulan wahida, kumuongoza Allah kwa sababu yako wewe mtu mmoja tu, yani kuwa Allah amemuongoza mtu mmoja tu kwa sababu yako. La yahdi Allahu bika rajulan wahida, kumuongoza Allah kwa sababu yako wewe mtu mmoja tu, khairul laka, ni bora kwako wewe, min an yakuna laka humrun na'ami, min an yakuna laka, kuliko kupata wewe, kuliko kuwa una wewe, humrun na'ami, humrun na'ami, ngamia wekundu. Kwa itakuwa ni min idafati sifati ila mawsufiha. Humr ni jamu ya ahmar, lakini ikitiwa dhamma tu hapa itakuwa humuru, itakuwa ni jamu ya himar, jamu ya himar. Kwa ukisema humurun na'ami, punda wa ngamia, hakuna Kiarabu hicho. Humuru an-na'ami, punda wa ngamia, hakuna hiyo, ni humrun na'ami kwa sukuni ya mim, kwa sababu humru ni jamu ya ahmar. Sawa, kwa hiyo lifahamike. Kwa hiyo unaonyesha fadhila ya da'wa kabla hujawafikia watu na kutaka kuwapiga, na da'wa na kuwalingania ni jambo bora zaidi. Wakiongoka watu hawa kwa kupitia ule ulinganizi wako, wakaukubali Uislamu wa sawa kabisa, jambo hilo ni bora kabisa. La yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul laka min humrin na'ami, au khairul laka min an yakuna laka, khairul laka min an yakuna laka, ni bora kwako wewe kuliko kukupatikania wewe. Itakuwa yakuna ni tamu, ay khairul laka min an yahsula laka, ni bora kwako kuliko kukupatikania wewe, ukapata wewe. Humrun na'ami, ngamia wekundu. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Mahali shahidi hapa, kila mmoja alikuwa anatarajia kupewa bendera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitampa mtu kesho bendera, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua, ataleta nusra kupitia mikono yake. Hizi ni katika fadhila za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na sisi ahlus sunnah wal jamaa hatufichi fadhila yoyote katika masahaba, na ndio maana masahaba wakazitaja fadhila hizo, na aima wakazipokea hadithi hizo. Aima wa ahli sunna wakaziweka katika vitabu vyao, si katika nawasib. Ni aima wa ahli sunna, si katika rawafidh, si katika rawafidh wala katika nawasib. Wamezipokea hadithi hizo wakaziweka katika vitabu, ili umma uje ufahamu fadhila za watu hawa bila ya kuzidisha wala kupunguza. Na hawakuweka kwa lugha nyingine wanasema, hawakuweka kwa bahati mbaya kwamba walikuwa watakuficha, lakini hii sasa wakashindwa kabidi waiweke. Wanawachuoni wameafikiana katika vitabu mbalimbali, zikawekwa hadithi hizi, fadhila za Ali bin Abi Talib, fadhila za Umar, fadhila za Uthman, fadhila za Abu Bakar, fadhila za azwaju ummahatul mu'minin, fadhila za Fatima, fadhila za fulani, hivi kitabu al-fadhail wal manaqib au kutubu al-manaqib ziko. Kwa hiyo hizi ni katika amana walizonazo ahli sunnah wal jamaa, hawamfanyii khiana yoyote,
na hizi ni katika fadhila, wala fadhila hii haionyeshi ya kwamba eti Ali bin Abi Talib ndiye bora kuliko watu wote na yeye ndiye anastahili kuwa khalifa. Kwa sababu kama ikiwa ndio hivyo, kama ni hivyo, basi na mwingine naye ana fadhila kama hii baada yake, naye afuatie na hivyo hivyo mpaka wale wakuja wa mwisho wao, na hakuna aliyekusanya fadhila kama fadhila za Ali bin Abi Talib katika waliokuja baada yao, bali katika makhalifa, katika masahaba, yeye ni katika makhalifa wale, katika wale makhalifa na masahaba bora. Na sisi katika afdalia tunasema ni Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali bin Abi Talib. Yani baada ya hawa sasa ndio mambo yataendelea, lakini hawa ni watu ambao fadhila zao ziko wazi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ali bin Abi Talib alitawala kutoka mwaka wa 35 au mwishoni 35 na 36, kuanzia mwaka wa 36 mpaka mwaka wa 40 alipouawa radhiyallahu anhu. Aliyemuua Ali bin Abi Talib anaitwa Abdurrahman bin Muljim qatalahu Allah, al-khariji al-khabith, mmoja katika makhawarij pia alitaqarrabu kwa Allah kumuua Ali bin Abi Talib. Kwa aliuawa mwaka wa 40, pakaingia maneno na vita kidogo, alafu baadaye jambo likatulia mpaka kufika mwaka wa 41 ule Hasan ibn Ali bin Abi Talib sayyidu shababi ahli aljanna akatanazal mwaka ule wa 41, madaraka na uongozi na ukhalifa ukaenda kwa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo likatulizana, ukaitwa mwaka wa jamaa, waislamu wote wakawa kitu kimoja. Natosha. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu